Ajá. Mambo. Top suits iko wapi? Nimeambiwa nikikuja niingilie Bishop Road. Sasa siingie Bishop Road. Sasa nimeambiwa tu nifika Bishop Road. But sioni anything imeandikwa iko mahali. Wewe unaishi wapi? Naishi kwa Mbeya. Oh. Mambo. Bona jua itop mali. Oh. Nilikuwa naenda itop. Nilikuwa naenda kwa demu yangu. But simpati kwa simu na aliniambia anaishi itop suits. Oh. Jo ameniambia nikikuja niingie na Bishop Road alafu nitaona kitu kingine ndiko itop. Wewe unaishi tu within? Kwa hapa ndani? Wewe umeolewa? Cheki, dakika moja tu. Mbona uko na haraka sana? Oh, wewe ni student? Oh, sasa cheki, nilikuwa naweza kuambia. Cheki, I'm in it. Dakika moja tu sikuwa na haraka. Wow. Umesema unaitwa nani? Shaz. Basi usiniachie tu namba yako basi. Eh? Hapana Shaz, sikuwa hivyo, sikuwa na haraka. Mbona uko na haraka sana? Sikuwa.
Hapana, siko baya, siyo tu mkongia na kuwelewa na chazi. But does it sound weird? Oh my. But so you can just talk and see what you can do. Check it, Shaz. Come, just pass it, check it. A moment, a minute too.